Hello guys, welcome or welcome back to our YouTube channel. This is the My Guys Family, and you are back with part 2 of ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa Q&A. Moja bana, it's been part 2 tunashoot me after June 3 or 2 days. The last time Steam ni tufanyia that thing. Man, so guys, as you can see, tuko na Plug Family hapa here. Yes. And hi guys. Yeah. So guys, but meet my beautiful angel, Miss V. Whether you are drunk in Akoril. Joy Maina. Whether she's called Joy. That's her real name. The last time. The last time, alisema majina zangu sote tatu. Sote tatu. So, guys, thank you for the returning subscribers. Tunawapenda sana. Tuko road to 100,000 subscribers. Yes, yes. Tuna actually kitu 12,000. Actually, sasa niliona ni kitu 11.8 Yeah, and make sure guys you go subscribe to Plug Family YouTube channel. Pia utapata link ya pale kwa description. Yes, yes. So, Plug Family, tuambie kitu. Karibu. Acha mzee onge. Yet again. So, welcome to the Plug Family's side. So, we are joined by the we guys here in a very hot conversation. I think we are the you know, the number one couples in you know, East Africa. Yes, they learn from us. Actually, by the way, unajua nili notice hii conversation kuna venye inasaidia mtu anajua tu vitu vingine. Cause unajua pia unasema ukweli uncut. Hii naye hakuna raw and cut. Raw and yeah. Basi hiyo kizungu. Today introduce them. So, so introducing Bibi wa Murima, I have sushi. Welcome, sushi. Thank you. Onamjua kama sushi ama kuna jina ingine. Ah, wacha ongee. Hata nimetulia. The thing is, nyinyi mlisemana. Sasa watu wanakujua ka Ian Muigai Mwaura. But ni bahati hata sijasema zako zote tatu. Umesikia? Alafu wanasema, wewe usheme yangu. What is so hard about what you could try your Ian Muigai Mwaura? So ungewaambia watu watume mpesa kwanza. Okay, yeah. Ndio wajue. Haya, tupeleke ndani ya video. So last time we had a conversation. Yes, yes. It conversation. And I don't know kwenye tuliachia, but what I know we were talking about differences between partners, yeah? Things that we do that are so different from each other. Na nakumbuka tulikuwa kwa sushi and she was like, alikuwa anapeana difference moja yenyu, but since we cannot remember where to actually get it, let us get now to similarities between our partners. What do we have? Similarities ni vitu zinachokonga pamoja. Vitu zenye we are so similar when it comes to us. What kitu wenye si tunajijua na we are so similar. Yeah. So we're gonna start with who? The Plug Family. Okay. We are the ones who ended. So let's start. Let's start. Okay, start. You know he's buying time. I can't have that to Hannah. Start, babe. Similarity. Hey, like in the suit, corner similarity. Yeah, yeah, we do. Yes, please remind me. In terms of goals. Bwana umekopi yangu. We have similar. So, actually, on that same point, Yako, what if we conclude that mtu mkona similarity in goals, you guys are more likely to connect. Connect, you know? Because at the end of the day, I'm always going to a relationship to fwa. Mnaamka, mnatembea, mnakula, mnafanya ile mambo mengine. Lazima mko na goals, sio? Hamwezi kula love. Yes, that's true. That's true. So plus, you know, upate dem, in terms of hapo kwa goals sasa, in terms of sasa kutafuta do. Ukwe na dem mwenye mimi na yeye tunajua tuko the same, tuko na the same purpose ya kutafuta do. So nikamwambia babe, I need your M-Pesa number. Kuna pesa inafaa ingie huko. Immediately. Hata niulize swali. Na si ati pesa mbaya, ni pesa mzuri. Na by the way guys, napeanga assignments za kufanya. Na nisipofanya, niko na mwalimu kwa nyumba. Yes. Actually, hivyo ndo inafaa. Napewa assignment, nikikuja nipate umefanya 1, 2, 3, 4. Akifika, iko wapi assignment yangu.
Actually jana nili experiment kitu. Jana kuna kitu alikuwa na shughulikia hapa hivi akoka screen nini nini. So nilipofika job ndo nikafikiria by the way. Si kitu tunaweza tengeneze kama ka video. Nikamcall nikamwambia, "Wewe usifanye hivi, utengeneze iwe kama vlog." Nikamwambia alafu nikatulia. Software nilihandle client mwenye nilikuwa na yeye, nikakaa nikafikiria kuna ka kitu kingine kinataka kaadiwe kwa video. Nikamwambia nikamcall nikamwambia with this kwa hiyo video uongeze kitu fulani akanambia he nilisha shoot kitambo na nilifeel vizuri nilifeel manze assignment imefanywa unajua si ile design unajua kama normally ninanga job nikitoka asubuhi assignment so nikitoka job jioni ndio sana itauliza na by the way kitu fulani na fulani iliendaje that was a nice gesture yeah, manze ya kuna kifiki kama hiyo. Kufanga tumepea msee. You see, si kwa wanaume. Si kuveri akiletu kwa kutafuta pesa, yani sana. Hizi vitu vidogo vidogo nataka nyinyi mtusaidie. Mimi najua na mjomba anapenda pesa. Haina shida. Hakuna mtu apendi pesa. Hakuna mtu apendi pesa. So the fact that once you align that you guys help us. I think tuko sawa. Ndio manze. Cause unajua ni support system. Mvuki kama hapo na idea na kusaidia na ku keep on track. Tukisema goal ni ile anakuwatch. Jiven kazi yako tu ni kuchangia nini ya bayo? Hapa mimi namwambia anasaidia na tunasaidiana. This is my friend. This is my friend. Actually that is one thing that was supposed to say. Aye. Sini hiyo tu hakuna hiyo. Amwezi shikanisha zote. Ah, for real. Si uongo. Umesikia? So nakadanganye. Mind yake ni yangu by the way. Ai babe chagua hapo. Sasa kabisa sasa 20 points zenu ndio tusikie kama zenu ni for sale. Sisi tuko connected. By the way, you train yenu moja. Hebu train yenu moja. Sasa mnatuambushe. And I know tutakuwa different. Wacha tuone. Mimi nataka kusikia ehe. So I'm next. Yeah. Yeah. A similarity that we have. Similarity. So for one when I was meeting babe nilikuwa naona ni kama sisi wote we you know people say if both of you are different that is what makes you compatible. Click ama compatible yes so but something similar okay babe sijui kama hii ni similar ama it is not similar mimi nataka nisikizwe na yeye anataka nimsikize Oh yeah, that's something. It doesn't have to be ati kuna mtu moja mwenye unaoitanga je dictator. Not that one person is a dictator. Mimi niko submissive, ni nyamaze with my opinions. But no mimi kwanza when it comes to listening, kama unataka nikusikize hata wewe mimi nisikize. Yeah. So unasikizango. Swali ni wewe unasikizananga? Hapana no. Mimi kenye mimi najua. Yeah, the thing is kidogo before useme kitu. The thing is kuna vitu mayo atanisikiza na kuna vitu zingine nitamwambia ata gauge kama atanisikiza ama atanisikiza. Lazima bwana mimi huwa naona. That's the same thing. Yes. So isikuwe ati ni kama relationship is one sided whereby it's the same way you guys deserve making the decisions. Lakini mimi na mimi kitu nakubalingi mimi najua mimi ni kichwa ngumu. Hiyo nayo bana. Unafaa una. That's so sweet of you. To say it here. It's so thoughtful. And I admit I have babe next. Me something that I find you so similar in. We have messed up family backgrounds. Like we have issues, family issues zenye I never thought we can be that similar when it comes to family problems. Unaona ndani ni wewe peke yako uko na hizo mashida. Yeah, wewe changia yako. The fact is like I feel like the fact that we are so tumetoka from messed up families and we want to have now a perfect family for ourselves. I find that so similar. Hata hakuna kitu inakuwa similar kuliko hiyo. Because you'll find me talking about my daddy mommy issues and then he may be like, "Na mimi unaniona aje?" So, unapata hata kuna venye you cannot who say that hata utunapata you cannot bring your issue at ikwe juu yake because tuko pale tu. So we are so similar and that pushes us to have a very good relationship to avoid where we've come from and what has happened huko ma kitambo. Sindo babe. Yeah.
So let me just initama niku literate ama ni niongeze tu. So Kenya Mayo amesema actually napenda that side of us yenye tuko goal oriented because kuna kitu yeye home kwao amelack. Unajua mimi nimegrow na shushu yangu. Yeye ndo amenilea. So alafu unajua kuna setup tu ile tu ya kulelewa tu na shushu. So pia yeye amekuwa na wazazi wake, kuna ile background ametoka, background yangu pia nimetoka. So unaona hiyo kukua goal oriented na Kenya pia family zetu tu tukizileta zote pamoja tuna work goal yetu na da same direction. Sasa yenye mtu atafeel ame drift, ni nani wana drift by the way? Wait, sasa ni mimi? Mimi nimesema ni wewe. Sasa nimecheka tu. So sasa yenye mtu ata drift, unakumbuka by the way kuna kitu fulani tulikuwa tufanye. Alafu yeah, kuna progress. Acha niseme hivyo. Yeah. Okay. So that's our first question for the video. Yes. And guys, if you've not subscribed, brother Biba John, make sure you hit that subscribe button. Mm. Yes. Yeah, usikose. So the next question is like acha ulize. The next question is like sorry. Okay. So the next ni like you men, now this is my question to you guys. Are you emotionally okay? Are you mentally okay? You know, niliona pahali and physically. Yeah, okay. Niliona pahali like we ladies tunakuanga so self-centered. Today, that is we don't consider. Na nilimuuliza hivyo because most times I'm like complaining and I'm thinking about myself and sometimes I forget about him. So if this time nikakaa chini nikasema, oh babe, let me now focus about you and let me now ask you, are you okay mentally, physically, uko sawa? And then he's like, babe, mimi naweza kosa kukua sawa. And I'm like, yes. So we are like asking, now it's me and Sushi asking you guys. Nilikataa kusema personally. Nasema sasa in public because personally you feel vibaya. Unajua, acha nitarudia tu the same thing and nishie kupatia story. Unajua mimi umshow being a man in a require you to take a lot. Unaona? Kama for exactly. Nisema kama for example, nampatianga vile siku yangu kuwa. Nimetoka hapa kwa nyumba yeye na nini, si ndio? Nikitoka nje the outside world ina nini? Ina nini? Nikifika kwa ofisi, na the office ina need kuna zile management nini issues pale hivi lazima nini kunasikia kuna two issues lazima handle client maybe amekuja so unajua si client wote ndio wanakuanga at least kuna mwenye atakuja kuwe na azin kila mtu anakuanga na personality different. Kuna mwenye atakuja tuseme ndio atakuletea kisirani na get so utapata atakuspoilia day ukirudi kumbuka umechoka ukirudi home hiyo safari yote kwanza jamii atika road. Ni kama kuna kitu nichokesha ni hiyo. Ukitoka umerudi home, tena home unakuwa needed, umechoka akili. Tena ukifika tu home unapata pia na yako na zake. Si eti niko na. Nasema si sasa. But they should not carry me like another part of your work. Sawa. Kitu unakuja huko unaona ni kama umesign up kwa. Mimi nimesema nimesign up kwa kazi nyingine. Azin nasema kuna sometimes unaweza kuja kuwa na kaisho fulani ulikuwa unataka kuresa. So na ukikaresa kwa hiyo time, manze mtu amechoka akili. Ushisikia mtu unaweza kuwa umekaa hivi. But babe kuna kutoka from work and I'm like starting mambo mingi. Hapana, nimesema tu. Watch your wife giving an example. Unaweza kuwa tumetulia, ushisikia mtu anakaa hivi, anaongea na ni kama anaimba. Hey, ndio mnacheka mnaelewa. Eh? Unaelewa. Ah, by the way ni kweli. Na saa zingine by the way uweza fika mwanzo wa chakula. Ni mwesikia huyo akiongea hivi leo. Hivyo ni unaona ngapi? Kumbuka also hii part lazima comedy pia hivi. Na nikisema upendi msomo kwa the previous video I said huyu akiona unamsomea. Mimi nasema tu. Anyways, acha hata nisiongee sana. Ina pia swali ningesema tu unakuanga sawa isipokuwa kuongeza kitu gani. But emotionally me am very okay. Bwana umeharibu zaidi. Sasa nimewapatia story. Haya tuendelee. Okay. Wewe cheka. Ni ameharibu kwake. Na kwa nini mimi ndo nakunywa peke yangu? You guys are not. Okay. Mimi nimemaliza yangu. Oh.
So next. Hapo kwa hiyo swali vile umeuliza. Mm-hmm. If for as many if you're okay mentally, you know, emotionally you're okay. But what I can say is sika wanaume first we take a lot in. Kuna mara mzazi ya feel poa. Exactly. Kuja kwa rent ndio hiyo. Alafu pia kuna demu lazima ukweni kama mtu umejipanga. Juu pia tuambie ni ukweli, huwezi kana mtu mwenye amekaa amechanganyikiwa. Mm. So lazima mwanaume pia akuwe na focus ajue hii mwaka by December kuna kuna plan na plan ifanye. Aya, January next year kuna you know no. So in short sisi we have a lot in mind. Mm. So sasa it's good God will bless na mademu at least. Okay, amsumbui sana, mnasumbua kidogo lakini mmetulia. That is the main thing. Tuna compromise. Yes, you guys are just mko tu sawa. Na nakuja kwako. No, unaweza nakuja kwako. So, kujibu sasa your question. Mm. We might not be okay mentally or emotionally. Mm. Ama sometimes you physically. But ile tunafeel pia tukiwaambia itakuwa ni kama pia tunaongeza stress. Cuz yana wakuja kwambie maybe kuna shida fulani. You see at the end of the day utaanza kufikiria. Oh, manzi kama let's say for example umechukua nyumbani umekitisha 100k. Umetuma 100k. Na mebaki zero. So na kwake itakuwa ni stress. No babe. I'm just saying. Let me contradict you kidogo. Mm-hmm. So now you telling it to me, I'm not supposed to take it as a problem. I'm supposed to wewe unajua umefika mawazo yako breaking point. You see? So now you telling me, you're just telling me babe this and this has happened. This is what I did. Mm-hmm. Did I do the right thing ama in your case ningefanya nini? Kumbuka tumekana nyinyi tunajua. We know the amount of pressure and stress you guys can handle. Hata mimi ninajua hii nitakwambia ni stakwambia. We know. Let's stop pretending. Here. Okay. We know. No, yaani unajua the amount of stress. Wait, no one is pretending. Yes, I'm just saying. Yes. The amount of pressure or stress you can handle, I know. Sasa ikukiwa na issue fulani, yese kama nime spendo mahali ama maybe naona mahali kuna mahali tagongana na pesa mahali. Mm-hmm. So is for me as a man to struggle. Nifike ni make sure by the time let's say rent inafika tuko sawa. So kuna vitu siupitia. Zingine tutawaambia zile tunajua mtahandle, lakini kuna zile extreme zenye hatuwezi waambia. So most of the time you're okay and you're not okay. Kuna kitu kingine pia nimeweka in mind na I'm sorry to say this. Hata kwa man. Hata ishi kusumbua aje, you must take it. Yeah. As in hakuna shortcut. Ni yako. You must take it. Mimi ni kitu moja nimeatamiwa pale. So ndio ulikosa kuwa poa. Hebu jitayarisha kwetu. Fanya kitu utafanya baraka kwetu poa. Yeah. Hata ulikosa kuwa mocha. Just the other day, hata ulikosa kuwa poa emotionally, mpaka siku zinaenda. Na hizo siku zikienda, you are needed. Kuna everyday, kuna goals za everyday. Lazima hizi takunid. Hazita kungoja ati kwanza ukuwe sawa. So you must work on your mind first. Kitu director Brazil uniambianga daily. Kila day ukuja kuna challenges. Unaona ule umeamka hivi asubuhi, kuna challenge hiyo siku. Ukizitako umalize, kesho yake pia kuna zingine. Kuna day fulani utabangaiza the whole day kuna challenge. But kila day uko na challenge yake. Nasikia ile day tumekaa usiku na gari hadi saa 9 usiku. Siku imeanza vizuri, imefika usiku. Challenge ndio hiyo. So how do you manage? How do you manage all those thoughts in your thoughts? Mimi sijui kina nani work. Acha nikujibu. That's why kuna time nitakuja uniongeleshe nikwambia nyamaza. Nyamaza. Siambiwa niko polite, Ni kweli. Umekuja na kelele mingi, abu nyamaza. Abu nyamaza. Last time. Last time hapa nilisikia kwa video alisema nini? Unasikia mimi ameongea, kaambia bana. Tuchekeane. Na nimeenda kulala. The funny thing is, if you guys are not emotionally, mentally okay, it affects us. Whether we know what you're going through or not. Because ukiwa na mafeelings zako, utaletea nani? And now me, I will not know you have an issue, and so I will be. Because you know, by the way, if you are facing an issue, and if you're facing an issue, even if you don't talk about it, I will feel it. Yes. Depending on how you're behaving around it. Exactly. You get. Sato usipoongea, nitajua tu. Solution ni gani? Can we work on you guys normalizing the fact that you're not single?
number one. And normally the fact that we are here to help you. Yeah. You know, we are your neck. So in the atakama kwa na mashida, mashida says in you pekee. Learn to talk, yeah? Okay. Learn to communicate with your wives. Bro, we have to say Can I get someone who's willing to actually say that sorry? Because you don't mean it. But for me, nikisema, utafeel. Mimi hata bana hata nikiwa shule. Mimi anjia sikuwa nasikizana na lectures. Walai. Mimi hata ulisikia, siyata comfort alikuza kwa hivyo alikuwa. Mimi nilikuwa napenda mao. Jumi sikuwa ataka kitu mtu anakuja. Anakaa sijui history, anakuonyelesha sijui kutoka sangani mpaka sanga. By the way, situliama hapa. Yeah. Usiumana ile sijui kuna ile tenant sijui nini, agreement. Mimi hata wala sijawahi soma. Nilikuja hapa siku ngine nikampata akisoma. So mimi soma. Mimi sijui anything about it. But inajua ya akisoma. Akijua mali afuko sawa atakufanya nikuulize. So atakuwa amenielekezea kazi. Oh yeah. Hata kitu kingine. Mimi text mrefu. Mimi wasi soma. Si hata mimi nilipost siku ingine he was sent a text. On our way ananiambia wewe soma tu utanielekea. Nasema nini? Mimi sisomangi. So mimi naona kama ni kunitext. Yaani utupange twingi. Lakini ukiniandikia timu refu kara grafiki mimi sitasoma mimi. You know the fact to me always tell you. Relax. No, this is not relax. I'm trying to say mimi I've never been sana. Na mimi ukwambia sije kwa boyfriend mtu mwingine. Na pia uje kwa husband na mtu mwingine. So we both try. Yeah. And every time I'm telling you how I need you to treat me, take it as a plus one. Because sikai hapo na expect wewe ujiambie uni treat hivi na hivi. I tell you babe, do this. This will make me angry. This will make me happy. Okay, what about comment? Drop a comment. Yeah, ni kweli. Mnaweka na your partner's behavior comment. That makes sense. Yes. Hiyo ni kweli. Shida ni anajumanga, but what does he do about it? So, ni kweli guys, comment down there. Yeah, so as we wrap this video. Ai. Definitely an extension, part 3. Okay. Do we wrap it up? Yeah. So guys, make sure you subscribe before plug on get and then baby finish up. Yes, no. Yeah, so guys, thank you for listening to us. Make sure you subscribe. Make sure you subscribe to Plugs YouTube channel. And guys, we appreciate you. You have been our online family and we love you all. In case you want to see any kind of video, kindly make sure you comment on the comment section. In case you want any cover song to be done, please make sure DM pale. Any positive comment. Exactly. Lakini hata negative ukitaka pia leta. They are still welcome, eh? You know your thought, it's your thought at the end of the day. Yes. So this is your tradition that I receive. Yeah, thank you and may God bless you all. Subscribe guys.